You can rent a Kikuyu, but you cannot buy a Kikuyu. Ushindi mkubwa aliopata Sami Kamau Ngodho wa DCP huko Ol Kalou by-elections unaashiria wazi kwamba Rigathi Gachagua anaelekea kuwaadhibu wanasiasa wengi sana Mlima Kenya katika uchaguzi mkuu ujao, haswa wale walioaminia kwamba sawa na Mbeere, huo uchaguzi wa Nyandarua pia ungeishia kwa Rais William Ruto na wana UDA kupata ushindi huo kutokana na pesa nyingi walizomwaga huko. Kubali, asiyekubali kushindwa sio mshindani. Leo ni mimi, sisemi kesho si nyinyi, kesho bado ni mimi 2027. Nyinyi mgoje na hapo mbele na hapo mgoje na hapo mbele. Lakini mambo yameenda ndivyo sivyo kwa hao wanasiasa wa UDA kutoka Mount Kenya, na tunachoelekea kuona ni kwamba baadhi yao watadidimia, wapoteze uchaguzi na wasahaulike. Ngojeni, iko by-election inakuja Ol Kalou Nyandarua. Tutakutana na huyo mwanaume hapa Nyandarua. I am telling you, mimi nangojea tukutane na huyo mwanaume. Hiyo kura inapigwa leo Ol Kalou. We don't care about the results. Hiyo kura inapigwa leo Ol Kalou ni ya wao watu ya Mount Kenya West. Wapige vile wanataka kupiga. The result of Ol Kalou will not interfere with our decision kama Mount Kenya East. Mswahili anasema wanapopigana fahali wawili zinazoumia ni nyasi, na wakati huu wale waliodhania kwamba wananchi ndio nyasi wataishia kuwa hao ndio nyasi zinazoumia katika vita hivi vikali kati ya DCP na UDA. Nitafuta huyo Dennis Itumbi. Kumbe unaongeleanga tu kwa Twitter, uko wapi? Itumbi. Ni watu mtu ya Twitter. Mtu ya X. Wa Mumbi na bibi yake tumefukuza. Sasa tume take over sasa. Itumbi uko wapi? Na wakati zimechacha siasa za Ol Kalou, Wakenya wengi wanazidi kujiuliza aliishiaje kukimya sana kisiasa mbunge wa Githunguri Gathoni wa Mushomba baada yake kutangaza wazi ameondoka kwenye kambi ya Rigathi Gachagua akarudi UDA kwa Rais William Ruto. Hi Mahesh, what's up today? Hi. Leo ni kuboeka tu, nimeboeka. Kisa na maana alitaka maendeleo yanayotoka kwa serikali yasimkose eti kwa sababu yupo kwenye upinzani. There is a transfer window in the next 2 months. Wale wasaliti wote na spies na moles ya Kasongo tutawatoa warudi pahali walifanya nini? Wengine wanatoka DCP wanaenda straight kwa Kasongo. Leo hii kwenye mitandao ya kijamii na runinga, sio rahisi kumuona Gathoni wa Mushomba anatamba na kutrend kama alivyokuwa anafanya miezi michache iliyopita. Serikali ya Kenya Kwanza haina heshima na wanawake. Kama iko na heshima na wanawake, serikali ya Kenya inafaa inipatie bodyguards 10. Saa hii nilikuwa na bodyguard moja walinyang'anya. Sina bodyguard saa hii. Na ili kumuona na kumsikia, unaweza ukalazimika hata kumtafuta kwenye mitandao yake mwenyewe ya kijamii kama vile Facebook na Twitter. Gathoni. Kitu ambacho haungelazimika kufanya wakati wa Mushomba alikuwa anasikika kila usiku kwenye vyombo vya habari, aidha akimuunga mkono Rigathi Gachagua ama baadaye wakati alikuwa anamtoanisha Rigiji na kuunga mkono Rais William Ruto. I just wanted to get clarity whether Honorable Wamushomba is properly dressed. Order. Because she's adorning party colors. She's wearing yellow, her dress is yellow, her shoes are yellow. Ukweli ni kwamba Wamushomba bado hapo. Wamushomba nilikwambia kichwa itaruka. Unaona zile karabashi zilivunjwa. Sasa kichwa isharuka. Na nimeona ukisema ati siku moja utakuwa president. President wa nini? President amebeba laana. Wewe nilikwambia kitu imebaki saa hii, wewe unaenda kama lizard. Nikuteremuka unateremuka. By the time unagonga chini, ndio utajua sio kufurahi ulikuwa unafurahi. Saa hii suruali lazima uwekelee kwa kichwa. Na ijapokuwa hajaendelea kuvuma alivyokuwa anavuma awali, wafuasi wake wa karibu bado wanamuona, na hata huko Ol Kalou walikofanya kampeni wana UDA amekuwepo pamoja na wenzake wabunge wa kuchaguliwa wa Rais William Ruto wakifanya kibarua chao kigumu cha kuhakikisha wamepambana na DCP na Rigiji wasipoteze uchaguzi huo. Mimi ni mmoja wa wale walikuwa wanasema Rais William Ruto hakuna kazi anafanya. Na nimetangaza Kenya yote nikasema hakuna kazi mimi naona imefanywa. Lakini nimefika pahali nikaona Swali kubwa sasa likiwa je, ni kweli uamuzi wa mbunge huyo Gathoni wa Mushomba kuondoka kwa Rigiji DCP umeanza kudidimiza nyota yake ya kisiasa na ni kama anaendelea kupotea, ama kimya chake kinatokana na yeye kujua kitu ambacho sisi hatukijui?
Mheshimiwa, jana tuliona wazee kuna tambiko fulani ambazo walifanya. Hilo swala umelichukulia vipi? Mimi sio wa Watadai. Mimi sio wa Dai. Wale walikuwa huko Kidongoni ni watu wa Watadai, watu wa Dai. Wengine wanaamini maneno ya female genital mutilation, wanakata wa mama walikuwa hapo. Hao ndio walikuwa naona wamevalia hizo watu wamevalia, na mimi sio wa hiyo sect. So because I've not partaken of the oath of Dai, I've not taken an oath of sijui Watadai. Hizo maneno walikuwa wanafanya hao simu yao. Hiyo sio yangu. Wanalaani nani? Wao ndio wamelaaniwa. Kwanza kabisa, Gathoni wa Muchomba alipoondoka kwa Rigathi Gachagua alionekana kama mtu ambaye alikuwa amelazimishwa kuondoka, ama mtu ambaye hakuwa na uwezo wowote wa kusalia hapo, labda kwa kuwa alikuwa na matatizo ya kifedha, iwe ni madeni ama pesa alizohitaji kupewa na serikali, matatizo ambayo yalimfanya asiweze kutangaza msimamo wake huru kama wanavyoutangaza watu kama Irungu Kang'ata, gavana Murang'a, na hata Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu, ambaye licha ya kuwa na matatizo na Rigathi Gachagua na kuonekana na waziwazi hataki kusema Rigiji ndiye kinara, yeye aliweza kuondoka kwa William Ruto na UDA na kusimama kivyake bila kulalamika eti maendeleo yatadidimia. Hi good people. Let me break down the finance bill as the series continue. Wengi waliomkosoa Gathoni wa Muchomba alipotangaza eti yeye hayupo tena DCP na Rigathi Gachagua kwa sababu ameona Rais William Ruto atamsaidia kuleta maendeleo na kuchaguliwa tena, walimkosoa kwa kutaja mifano bora ya hao watu wengine kama Ndindi Nyoro na Irungu Kang'ata, ambao baadhi yao hata wameenda kiwango zaidi kutangaza wazi kwamba haitawezekana kwao kurudi UDA, kuonyesha wazi kwamba msimamo wao sio msimamo ambao haujatangazwa bali ni msimamo wa dhidi ya Rais William Ruto na kwenye mrengo wa one term, na kwa watu kama Irungu Kang'ata hata kujihusisha na Edwin Sifuna na wanalinda mwananchi ambao wamejitangaza kuwa wapinzani wakuu wa Rais William Ruto na wanaotetea sana wimbo huo wa one term. Sasa itakuwaje Gathoni wa Muchomba yeye anaondoka huku upande wa wenzake, na hata wakati akiondoka alikuwa kwanza ameshajionyesha mtu wa Rigiji, kisha anapiga about turn na kurudi, na vile visingizio anavyovitoa vinaonekana kuwa visingizio vya uongo, kana kwamba ipo sababu nzito na ya kina zaidi inayomlazimisha akae na Ruto na ambayo anaona aibu kuambia watu. And live honorably through the constitution. So what is the solution? The solution between now and 2027 is for William Ruto to return the money that his government has looted. Zaidi ikawa ni kitu cha kushangaza wakati wa Muchomba alipoondoka kwa Rigiji na akawa anamshambulia Rigathi, sio wengi wa mrengo wa DCP waliomrudishia maneno huyo Gathoni wa Muchomba, na ikawa hata wale watu wenye ushawishi waliokuwa wanasema wa Muchomba anakosea kusema aliyoyasema kuhusu Rigiji wakati akirudi UDA, walikuwa wengi wao ni watangazaji kama vile Muthoni Baby Top wa Kameme FM, bali wanasiasa wa karibu wa DCP waliokuwa UDA pamoja na wa Muchomba kama John Medho, Jane Njeri Maina, Senator Kamau Murango wa Kirinyaga, Mama Wanjiko Moi wa Kififiri na wengine, wakawa hawajahusisha gia ya juu sana ya kumrudishia maneno Gathoni wa Muchomba, kana kwamba wao pia walijua kitu kuhusu wa Muchomba ambacho wananchi walikuwa hakijui. Ambaye aheshimiwa mama. Lakini kadri zilivyozidi kusonga siku, Gathoni wa Muchomba akawa anadidimia zaidi, sio tu upande huu wa Rigathi Gachagua ambako tayari alikuwa ashajitangaza adui, bali hata huko alikoenda kwa Rais William Ruto na UDA akawa asikiki kabisa kama ilivyokuwa awali, kana kwamba kunyamaza kwake kulikuja kama maagizo ya kupewa kuambiwa apunguze sauti yake, ama kana kwamba ilikuwa ni adhabu kutoka kwa wananchi ambao waliacha kumjadili kwa kuona amesaliti tena kiongozi wake Rigathi Gachagua na kurudia kiongozi wake wa zamani Rais William Ruto. I refuse to sit in this house, Mr. Speaker, to listen to that kind of an explanation. Hata hivyo, wakati ukifuatilia kiundani kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, ambako Gathoni wa Muchomba bado anaendelea kuchapisha picha zake akiwa kwenye kampeni kama huko Ol Kalou, na hata za miradi yake ya mashinani ambako anaendelea kuonyesha kazi aliyoifanya, itakuwa ni rahisi kudadisi kwamba labda Gathoni wa Muchomba aliamua yeye kunyamaza kimya itakuwa ni njia bora ya kujaribu kuokoa kiti chake achaguliwe tena Githunguri ifikapo 2027, labda kwa kuamini kwamba hata kama atatelekeza siasa ya mdomo ambayo
ambayo wanasiasa wengi wanahitaji kuipiga kwa kujihusisha na Rigiji na kuingia kwenye kampeni, huenda akawaridhisha wapiga kura wake wamrudishe kwa kiti kama ataendelea kufanya maendeleo anayopewa na Rais William Ruto kama zawadi yake ya kile alichofanya kusaliti Rigathi Gachagua na kukaa kwenye DCP kwa muda kama mole wa UDA. Nagathoniwa Mushoba. Na basi kwa kuchunguza kwa kina zile hatua ambazo mama huyu anaendelea kuzichukua kuhusiana na kampeni yake anayoendesha kwenye mtandao ya kijamii, amepunguza sana matamshi ya mdomo, yawe ni ya kusifu Rais William Ruto, kuwakosoa wananchi wa Mlima Kenya, sana sana vijana ambao amekuwa akiwakosoa kuwaambia hawaelewi siasa ama kumtupia cheche Rigathi Gachagua, na akaamua badala yake sasa atakuwa anachapisha picha tu za kazi aliyoifanya, labda kama mbinu yake ya kunakili kile alichoona kina Ndindi Nyoro na Irungu Kang'ata wakifanya. Bila kusahau kwamba bado Wamuchomba anapigana vita vyake vya chini chini na gavana wa Kiambu Paul Kimani Wamatangi, ambaye ni kama Rais William Ruto alimwambia, ukiweza kuniangushia huyu basi nitakuzawadi zaidi ya hivyo. Because I still don't understand how you come to Kiambu County. My land is worth 300 million. You want me to hand you over this land? Ila hata kando na Gathoni Wamuchomba, wapo wanasiasa wengi wa Mlima Kenya kama huyo gavana tuliyemtaja sasa hivi wa Kiambu, ambao walipunguza sana viwango vya jinsi wanavyoonekana kwenye mitandao ya kijamii na kwenye media wakizungumza, na hata wakapunguza maneno wanayorushia wanasiasa wenzao, kitu kinachofanya wachambuzi wengi wa siasa Nairobi wajiulize itakuwaje watu kama Gathoni Wamuchomba aliye upande wa UDA na Paul Kimani Wamatangi aliyesalia katikati ukutani asitangaze aliko, wanazima sauti zao ghafla na kurudi nyuma kujihusisha zaidi na siasa ya mashinani kuliko wanavyojihusisha na siasa ya kitaifa. Niliangalia wamama wa bunge wakati tulikuwa tunapiga kura ya kutoa the deputy president, ile inaitwa impeachment, and I saw the way the women were celebrating. Oh, you should have imagined that wanatoa mwanaume ndio wawekwe mwanamke. Wapi? Na swali la kiraisi linakuwa ni kwamba uchaguzi unapokaribia, wanasiasa wameanza kuingiza uoga na kibaridi wanachokuwa nacho kila wanapoona kipindi cha debe kinarudi, na bado ni kama hawana uhakika wa kuchaguliwa tena. Hallelujah. Wamuchomba bila shaka ana hofu kubwa kwamba yule atakayesimamishwa na DCP ya Rigathi Gachagua Githunguri atambwaga asubuhi na mapema, na kwa kuwa labda anayo hayo matatizo tuliyotaja ya kifedha ambayo hayawezi kumruhusu atoke kwa Rais William Ruto tena, anajikuta yupo pabaya, labda kwa kuelewa kwamba licha ya kazi na maendeleo machache anayoweza kupata kushawishi watu wake, siasa ya Rigathi Gachagua kama itafanyika anavyoona ikifanyika, itaishia tu kumwadhibu hata afanyia wananchi wa Githunguri nini, kwa sababu wana DCP ni kama sasa wameshika kote kote Mlima Kenya. We must bring back sanity to our people. Hata wakati yeye na wenzake wa UDA kutoka Mlimani wanapoendelea kumsaidia Rais William Ruto katika kibarua chake hicho cha Ol Kalou, Wamuchomba ni kama alihofia kutoka mwanzo kwamba iwapo Rigathi Gachagua angeishia kushinda Ol Kalou, basi ili lingekuwa kama kidhibitisho zaidi cha kuonyesha kwamba ile kampeni ya mwanzo na ya sasa ya Rigathi Gachagua ya kusema nyoka na uawa na mayai yake itaishia kuadhibu wao kina Wamuchomba. Na wakawa wanaomba sana juu chini kwamba yule mgombea wa UDA Bwana Muchina awe ndiye anabeba hata iba election ya Ol Kalou, wakiamini ushindi kama huo ungekuwa dhibitisho ya kuonyesha wapo salama na Rigathi hataweza kuwaadhibu kwa kuwatumia watu wa kuwaondoa 2027. They abuse me today, but I watch them. What? None of them who has ever abused me in that sector has survived. Hata wengine kama Alice Ng'ang'a kutoka Thika na wenzake kama Eric wa Mombi na mkewe Betty Maina wameanza kupunguza volume zao sana za kushambulia Rigathi Gachagua, kumtukana, kumsimanga na kutoanisha hata watu wake. Hii ikiashiria uoga mkubwa uliopo baina ya wanasiasa hao ambao hata Rais William Ruto ameanza kumshuku na kumuona kama ambaye atawasaliti na asiwatimizie ahadi alizowapa. That even tomorrow he will still go to State House to dance. To dance over what? Dance over our children who are deprived capitation. Some of them have even dropped out of school. For your information, for the first time, public schools in my constituency, day public schools were sent home.
Wanaelewa vyema kwamba iwapo Rais William Ruto pia ataamua hawa wana Mlima Kenya wake hawahitaji, wacha aende mbele na watu wa kwingine, ama aanzishe mkataba mpya wa waziwazi na Rigathi Gachagua na DCP au kina Betty Maina, Eric Wamombi, Gathoni wa Mushomba na wanasiasa wengine wengi wa Mlima Kenya kote kote, watabakia katikati bila pesa za kufanya kampeni walizotarajia kutoka kwa rais na bila umaarufu wa kuwapitisha waziwazi ambao waliupoteza walipogura kutoka kwa Rigathi Gachagua na pia walipopiga kura ya impeachment kumuondoa Rigiji ofisini. Since Kenya Kwanza government came in place, over 118 senior people from Mount Kenya region have been fired. Na basi inakuwa kwamba wanasiasa hawa watafanya chochote watakachoambiwa na UDA na Rais William Ruto wafanye, hata kama ni kumuosha miguu rais na ng'ombe zake, mradi tu wasiishie kukosa pesa za kampeni wanazotarajia sana, ili waje wajitetee nazo mbele ya Rigiji na DCP ifikapo 2027 mwakani. Makosa kubwa wanayoweza kufanya hata hivyo ni kutarajia kwamba viwango vikubwa vya pesa ambavyo UDA na serikali ya Rais William Ruto inamwaga ndani ya Ol Kalou pia watapewa waende wamwage pesa hizo Mlima Kenya, eti kwa sababu wanaamini Rais William Ruto atakuwa na uoga huo alionao wa kupoteza uchaguzi ifikapo uchaguzi huo wa urais Agosti 2027. No Kalou ne kuhegaga manaki uhegete mararia indo na mararia indo na iria rire ritagwo ria muhimbito kogo na indo mararia ga mahimbitete wega makirite. Ukweli ni kwamba iwapo Rais William Ruto atafanya hisabati zake nyingi zimuonyeshe kura ya Mlima Kenya ishapotea, yeye hatakuwa na haja yoyote ya kumwaga mamilioni hayo ya pesa hapa mlimani tena, bali atayaelekeza kwingine, na wakati huo itakuwa ni bila kuzingatia kama alichukua viti vya by elections au la, kwani uchaguzi mkuu huwa ni tofauti kabisa na by elections, hasa ikihusiana na idadi ya rasilimali inayohitajika kutafuta kura kote nchini. Gathoni wa Mushomba sasa anaingia katika kiwango cha wanasiasa ambao watasalia na uoga na wasiwasi katika kipindi chote mpaka siku ambayo kura itapigwa, na kama bahati yao ni mbaya, uoga huo utaishia kuwa uchungu na hasara, kwa sababu Rigathi Gachagua atapata viti vingi sana ndani ya mlima kupitia hicho chama chake cha DCP, haswa katika maeneo ambayo wanasiasa waliosimama ni kama maadui wake wakubwa.